Katika ulimwengu huu, watu wanapofikia umri wa miaka 18, jina la mwenzi wao wa baadaye linaonekana kwenye mikono yao. Kwa wakati huu, jina lililo kwenye mkono wa msichana linaanza kung'aa ghafla. Anamtafuta mtu huyo kwa bidii, hatimaye anapompata, anagundua tayari ana rafiki wa kike. Msichana anakataa kuamini ukweli huu, lakini anaona wazi majina yao yanayong'aa kwenye mikono ya kila mmoja. Hatua kwa hatua, kila mtu karibu naye anapata mwenzi wao aliyekusudiwa. Wakati yeye anaweza tu kuugua peke yake, ghafla anagundua jina lake mwenyewe kwenye mkono wake linaanza kung'aa. Upendo hatimaye umefika. Anatazama pande zote na kumuona mvulana mzuri akicheza na paka kwenye nyasi. Kwa woga, msichana anamkaribia. Kwa upole, anamuita kwa jina lililoonyeshwa kwenye mkono wake. Mvulana anakubali kwa aibu, lakini anapoulizwa kama ana jina kwenye mwili wake, anakataa kabisa. Asichojua msichana ni kwamba jina la mvulana lilionekana tayari kwenye mwili wake, lakini hawezi kabisa kukubali kwamba mwenzi wake aliyekusudiwa ni mvulana. Muda si mrefu uliopita, mvulana alimshuhudia akitoka kwenye choo cha wanaume. Msichana aliye karibu hata alimuita kwa ukaribu kaka mkubwa. Hata wanafunzi wenza walimsifu kwa kuwa mzuri. Hii inamtumbukiza mvulana katika utata kamili wa utambuzi. Lakini jina lililo kwenye mwili wake halidanganyi, ambalo linawasha mashaka yake tena. Kwa kigugumizi, anatafuta msaada kutoka kwa mwanafunzi mwenzake mkubwa, akiuliza cha kufanya na hatima yake ya kuwa mvulana. Baada ya kusikia haya, yule mwanafunzi mkubwa anamtazama kwa ajabu. Akiwa na hofu, anasimama haraka na kueleza kwa wasiwasi. Wakati huo huo, msichana anamwambia rafiki yake bora kwamba jina lake lilianza kung'aa alipokutana na yule mvulana. Lakini kukataa kwa mvulana kukubali kunamfanya msichana ajisikie wa ajabu sana. Kisha rafiki yake bora anapendekeza kumvua nguo yule mvulana moja kwa moja ili kuthibitisha. Mara moja msichana anaogopa, anaona aibu na hofu, lakini anaona mpango huo unawezekana. Wasiojua wao wanapojadili kwa kina jinsi ya kumvua nguo yule mvulana, mhusika mwenyewe anasimama nyuma yao. Ghafla, maneno ya aibu yanakwama kwenye koo zao.